sisi watu wa Bongoland sio fukara. Tatizo letu sisi wa Bongoland ni umaskini wa mawazo. Oya misi, mundani mwala kuna giza? Hanyuma umeme? Wote wafiangu lena, kaka umeme. Haa, unasema usiku kati saa mbili ya asubuhi. Mabomba yanatoa maji saa nane usiku. Yani mimi niamke saa nane usiku kwenda kuchota maji? Wote wafanya kazi hapa. Unajua bosi, huwezi kuchanganya mapenzi na kazi. Vitu vingiliani. Kitu gani? Kama unataka tatu endelee kufanya kazi hapa sawa. Mimi nyamaza wewe mjinga. Aha! Makuja nani? Nimekuja peke yangu. Mwache. Unasemaje? Tumwachie. Wewe mtoto na kichani, unamwachia huyu kummanya huyu? Na kuuza kummanya huyu? Baba.